Vinnie Baite. Ah, madam. Hi. Madam ni aji. Poa, aki nimekuwa nikikungoja. Umeningoja sana? Eh. Pole sana madam kwa kuchelewa. Ulikuwa unajua nilikuwa nafanya nini ndio nichelewe? Mhm. Hakuna, ni kuchelewa ya kawaida. Hii ni yangu. Eh, ni yako. Madam kwani haina running mate? Okay. Madam sasa unaangusha hata before date ianze. Actually, iko na apple. Oh. Because I want you to be the apple of my eye. Ah, madam unajaribu. I know. Sasa madam, hata sijui wewe ni nani. Sasa... Wait, umekuja date na mtu hujui ni nani? Madam si tuliongea kwa simu. Na si nilikwambia mimi ni nani? Unajua sasa, napataka calls mingi. Sema mingi. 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 Mm-hmm. Mi. Sema mi. Mi. Mi sinaga wakati wa kushika majina saa zingine, so wanaziandika chini. Sasa ukisikia jina yako, unaweza niambia ama uinue mkono, sawa? Okay, hiyo ni list ya. Hii sasa ni list ya wasichana wenye wanataka kunidate madam. Hmm? Ndio usidhani uko peke yako. Sasa madam, sikiza. Umekuja na list ya... Mademu ingine. Madam unajua tuliwaambia wakati hata Biblia inasema wakati unakuja wanaume watakuwa kidogo na wasichana wakuwe wengi. Unanielewa? Kwa hivyo ukipata opportunity ya kuenda na mwanaume nje, madam chukua hiyo opportunity. Unanielewa? Okay, nimekuita hapa. Jilikuwa natika tuonge venye tuneza kuwa in a relationship. Madam unakimbia. Njua hata sijajua njina yako. Okay, sawa. Madam wewe ni... Kukumanga Sokoto? Apana. Hiyo njina ni ngumu kuliko hata maisha ya mwenyewe. Madam wewe ndio Nance na Kuminja? Mm-mm. Wewe ndio Nerea Kasabuni? Mm-mm. Unajua mtu anaweza kuwa anaitwa Kasabuni lakini haogangi. Lakini achana nayo. Wewe ndio Evelyn Wanjiko? Eh, sami ndio Evelyn Wanjiko. Madam hata uko kwa nomination list number 2. Oh, mimi ndio number 2. Uko number 2 madam. Sasa unajua nani ndio number 1? Achana nayo. Sasa madam skiza. Na usikize vizuri. Sema vizuri. Umeona nimekuja hapa na mimi ndo namba 2 na kuna namba 1. Madam, hizo ni vitu za wanaume. Achana nazo. Unaona sasa kitu ya mwanaume? Achana nayo. Sasa sikiza madam. Nimeangalia hapa nikaona hakuna nyama. Na madam unajua meeting bila nyama ni mkutano ya kawaida. Unajua hivyo? Okay, siko anataka tukue na beef. Madam sasa, the absence of beef hapa ndio mwanzo wa beef. Unajua hivyo? Njuu mwanaume anafaa kukula kila wakati. Sasa hata unanipea mood swing bure. Okay. Acha nikutishie. Waiter. Waiter si tulete chakula cha chipo. Madam sasa. Madam mwanaume mzima akule viazi. Madam mbona unaitisha chipu kitu chipi hivo? Madam itisha kitu ya pesa mingi. Si niko hapa? Uh-huh. Unajua mbona unafaa kuitisha kitu ya pesa mingi? Uh-huh. Juni wewe unalipa. Okay. Sasa madam, sikiza. Iyo ndeti ya mwisho yenye nilikuwa. Mbona unaleta mambo ya date yenye iliisha hapa? Madam sikiza, unajua usikizi. Okay, nimekuleta. Utapi... Madam nyamaza. Nimekuleta. Utapita na moral lesson madam. Hadi madam kona... nyamaza. Sasa madam, hadi story kuna moral lesson. Kila story inafaa kuwa na moral lesson. Okay, moral lesson ya hii ni gani? Unakuja moral kuongelea. Moral lesson
utapata mwisho madam. Moroleso ni utapata mwisho. Sasa usikize madam. Unakuja kuongelea. Hii date ni yangu ama ni yako? Nne mita mwingine. Achana nayo. Sasa madam nilikuwa nasema huyo msichana mwingine